anatokeza vizuri kabisa nini huyo Kalipa makadi hapa. Mkuja kayole huko. Mwiyo naika mkuru hantiwa. Anganyuka. Anasema tuwende. Kama inaanza nifidia. Ahora,
Sasa sio kwa. Ya, anda sasa. Ndio. Sasa sio kwa.
Ah, pula. Ni sama jalur tu. Lawan pemain baru, rasa wonai. Hari 2000. Ah, deh. Tak boleh misalnya buat. Ah, sih. Ah, masa marah mampun. Raymond. Timim saya je. Timim saya ready amat. Kau dem. Sikit defense saya akan bola kiri. Jangan jangan pirat semua nuju ke blok men. Baik kok sah. Semua banyak ya punya IT. Saya kok wondering ni. Ah, eh, un raya mas, raya kabisa. Angkali. Oh, semua jebat. Ia ni dekat, ia liangan dekat sah. Malu sekarang main. Azil ilikuwa ni chance. Haya. Jamaa mlasa. Sawa jamaa hata una kitu. Zateleza kwa. Zateleza. Mskacha. Hai. Ah,
Take. Hey, take him out in the game.
Cheki mazuri demu. Ndio kwa fresh mazuri. Mchezo wa kiatu. Bila namba 3. Ngo. Bila namba 3 kile ambaye anaingia. Ile wewe tuli hapa ngojea pale. Chiri chiri. Ah. Sawa, mwenye kucheza hiyo namba. Namba 3 pale mimi. Namba ni ya serio mkamba. Kama mimi mkamba yule. Ndio mimi. Na mimi. Akumona demu. Akumona demu. Take. Mambo ni ya lakini. Are mwan maze ka live maze. Kunga. Aina katawa. Take. Is this I need a cover post. Sasa kuna bao ingi patikana hapo mali. Damn it. Kwa hivyo I'm going to go to the left.
mzira nani mbio na sajele nani mzungu ndio mzungu yule mko na aje washe ndawe ndio ndio mzungu koko koko support team yenu ndio ndo hakuna check na Thank you.
Hakuna mtu kule. Vamos, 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 v
Refa jaona. Viari kwa hapa, mtaona. Captain J.
kuna mboga na msharabi. Mboga na msharabi ndio nashauri sana. Ka jawa da game ros. Game bor kali. Ndio sobe kwa kaba picha. Sei ah, omo kabe moye raji. Abda kana funya da kulola na rola na. Si. مسكين Ya, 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 ya,
like and subscribe. So guys, game ndo imeisha kwa hivyo idana hili na watoka kwale Kayole. Kayole. I say game imekuwa fiti. Imetoka bila ilihali. I say hii game imekuwa tough sana. Vile mnavyoona uwanja ulikuwa umefurika tayari. Tunaona kilisi vile kunajaa. Alafu pia sasa solo amejipanga. Uwanja ku maintain hivi haiko rahisi. So guys, don't forget to like and subscribe to this channel right there. Boom.